Sasa serikali hii ya awamu ya 5 ya Dr. Magufuli imejipanga vyema. La kwanza, imehakikisha ya kwamba inafanya marekebisho makubwa ya sheria hii, sheria ya uvuvi, sheria ambayo inaonekana kuwa imekuwa na mambo kadha wa kadha yasiyokwenda na wakati tulionao, na hasa teknolojia, ongezeko la watu na mahitaji yenyewe ya wakati huu. Na ndio maana tukafanya kila linalowezekana kufanya maboresho ya sheria, na kwa bahati njema sana maboresho haya ya sheria tumeyafanyia ushirikishaji wa kiasi kikubwa wa wadau wetu ambao ni ninyi wavuvi. Kwa hivyo huo ni mkakati namba 1. Lakini nimesikia hapa pia vile vile, kwa mfano katika haya maboresho ya sheria, ninyi wenyewe ni mashahidi. Mmeona hapa karibuni tulikuwa sisi katika wale wavuvi wa dagaa walikuwa na taabu kubwa ya namna ya nyavu za kutumia. Tukafanya marekebisho ili wale wavuvi wa dagaa waweze kupata uwezekano wa kuendelea kuvua bila ya matatizo yoyote. Zilikuwa zikitumika nyavu za milimita 10 na sheria ilikuwa inataka lazima utumie nyavu za milimita 10, lakini wavuvi wa dagaa Pwani wakasema hazikamati nyavu hizo. Sisi tukasikia kilio, na ndio maana tunatamba kwamba serikali ya awamu ya 5 ni serikali sikivu na yenye kujali watu wake, na ndio maana tukafanya marekebisho tukarudisha mpaka kufika milimita 8. Na sasa kilio kile, kwa sababu ile milimita 8 mmeitaka ninyi wenyewe na sisi tumewafuata kulingana na tafiti zetu, tukasema hiyo haina madhara, tumeruhusu. Watu walikamatwa kutokana na kutumia taa za sola. Tukasema nini tatizo la kutumia taa za sola? Watafiti wakatuambia sasa shughuli hizi za uvuvi ni shughuli zinazoendana na sayansi ya ulinzi wa ile rasilimali yenyewe na sayansi za kutokuharibu mazingira yake. Watafiti wakatuambia kutumia hizi taa za sola, alimradi hazina ukubwa uliopitiliza, hazina mashaka, zina faida zaidi kuliko kutumia karabai inayotumia mafuta ya taa. Hiyo itaenda kuharibu zaidi. Tumekubali, na sasa wavuvi wanaendelea kutumia. Wavuvi hoi! Haya ni mabadiliko ya sheria yanayotokana na mahitaji ya wakati. Hivi kweli leo mvuvi achukue karabai anaenda nayo kwenye maji, aache taa ya sola? Unaweza kuona kwamba unaenda kinyume na wakati. Kweli si kweli jamani? Asante sana. Lakini hapa katika risala yenu mmesoma mkasema kwamba viko vikwazo ambavyo vinasababisha baadhi ya mambo kama vile uvuvi huu wa tuna ushindikani. Pamoja na kwamba sisi serikali tunajipanga, ikiwa ni pamoja na kuanzishwa kwa vyama vikubwa kama hivi vya Tuna Alliance, lakini fursa hii ya samaki aina ya jodari mstahiki mea, sayansi yake inataka muendelee kuvuna tu. Msipovuna nyie Tanzania, wale samaki wana tabia ya kupita, wanakwenda katika maji ya nchi nyingine, hawakai. Yaani shida ya samaki hawa tuna, kwa maana ya jodari, si kama mgodi wa dhahabu. Utasema nisipovuna leo nitavuna mwakani, au nisipovuna mwakani nitavuna mwaka unaofuata. La, hawa samaki wanatembea kwa makundi makubwa sana. Wanatoka huko watokako, labda Ushelisheli, wanakuja wataingia labda Msumbiji, kundi hilo litapita litaingia Tanzania, litatoka Tanzania litakwenda zake Kenya, litatoka Kenya litaenda zake Somalia, linazunguka. Kwa hivyo msimu ukiwa hapa kwetu ukaukosa katika mwaka huu, haupati tena mpaka katika mwaka unaofuata. Sasa sisi tuliweka zuio hapa la dola 0.4 kwa kilo moja ya jodari atakayevuliwa. Lakini kwa sababu tukagundua kwamba yako mapungufu juu ya utekelezaji wa jambo hilo, tumekubali, baada ya kupokea maoni ya wadau wetu, tumekubali ya kwamba tufanye marekebisho ya kanuni, na tumeshafanya marekebisho ya kanuni ambayo itapelekea wale wavuvi wanaotaka kuvua wa ndani na nje ya nchi yetu waweze kuja kuvua, na msimu ndio huu,
Sasa hapa tutakuwa na faida kadha kwa kuwaruhusu hawa waje kuvua. Kwanza tutapata pesa kama taifa. Kwa hivyo mchango wa zao hili la uvuvi, kwa maana sekta ya uvuvi, utapanda katika mwaka huu wa 19-20 utapanda. Lakini mbili, tutatoa ajira. Sababu zile meli za uvuvi zinapokuja, sharti letu si moja, ni kuhakikisha kwamba itoe ajira kwa mabaharia wa Kitanzania. Kila meli sharti ichukue mabaharia wa Kitanzania kadhaa. Alafu kuna waangalizi wanaokuja, wanatoka huku Tanzania wanaingia katika zile meli. Lakini tunazo sheria zingine kwamba wale wanaopata leseni ya kwenda kuchukua samaki hawa aina ya jodari, ikiwa wakawa wamevua samaki wengine wasiokuwa jodari, wale samaki labda vibua ama changu ama tasi, wanalazimika wawarudishe kwetu sisi wa Tanzania. Kisha wale samaki wanauzwa kwa bei nafuu miongoni mwa wavuvi, na wavuvi wanaingiza katika soko, na basi kupelekea biashara ile kuendelea. Kwa hivyo hili tumeliondoa, na mpaka sasa hivi tumeshapata leseni zisizopungua 40 zinazotaka kufanya mavuvi haya katika maji hayo tunayoyaita maji ya Bahari Kuu. Kwa hivyo haya ni mafanikio makubwa sana. Lakini vile vile faida ambayo kwamba tunaipata katika eneo hili, tulichokubaliana ni kwamba pamoja na hawa mabwana kuwa wanakuja kuvua, mpango mkakati wetu sasa ni kuhakikisha Watanzania tujifunze katika kipindi hiki cha mpito. Tujifunze ili hii fursa isifanywe na wageni peke yake. Tunataka ifanywe na sie wenyewe wa Tanzania, na ndio maana tunaimarisha vyama kama hivi vya Tuna Alliance, vyama vya ushirika na makampuni ya ndani ya Tanzania, alimradi baadaye wale wanaotaka kuja kuvua kutoka mataifa ya mbali ya nje ya nchi yetu, yakija hapa, sharti mojawapo litakuwa ni kuhakikisha hupewi leseni ya kuingia katika maji makuu ya kuvua samaki aina ya jodari, isipokuwa tu ushirikiane na kampuni la Kitanzania. Wavuvi hoyo. Sasa ikiwa kama watashirikiana na kampuni la Kitanzania, hapo kuna namna moja, mbili, tatu za faida. Moja, kwa yule Mtanzania mwenye uwezo na mwenye utaalamu na aliye tayari kufanya mavuvi haya, atapata sehemu yake na yeye kwa kushirikiana na huyu mgeni. Lakini mbili, huyu Mtanzania itamjengea uwezo wa kitaaluma zaidi wa kufanya mavuvi haya. Na tatu, tutawafanya Watanzania wapate uchumi zaidi kutokana na mali yao wao wenyewe. Kwa hivyo hili jambo tunaliendea. Tatu, katika mkakati tulioufanya ni kufanya marekebisho ya kanuni za mavuvi haya ya Bahari Kuu ili yaweze kuendana na wakati. Na nne, moja ya jambo lililokuwa likituchelewesha sana katika uvuvi wa Bahari Kuu, iko mikataba ambayo sisi tulikuwa hatujairidhia kama taifa. Sasa tunalishukuru sana bunge letu tukufu, katika awamu hii tuliomaliza mwezi huu wa 11, bunge limeridhia mkataba wa kimataifa wa kuzuia uvuvi haramu kupitia bandari zetu za Tanzania. Na kwa kufanya hivyo, maana yake tunafungua milango ya mashirika ya kimataifa ya mavuvi ya bahari kuja kushirikiana na makampuni, ushirika wa wavuvi na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mkakati wetu wa tano ni kuhakikisha kwamba tunafufua shirika letu la Tafiko. Hili shirika la Tafiko lilikuwepo huko nyuma na lilifanya kazi nzuri. Hapa karibuni likafa. Sasa tunalifufua. Na katika kulifufua shirika lile, tunataka liweze kufanya kazi ya kusaidia katika ukuaji wa sekta ya uvuvi. Shirika lenyewe litafanya mavuvi likishirikiana na wavuvi. Moja ya kazi shirika itafanya ni kununua meli. Amesema hapa katibu mkuu katika risala aliyoisoma kwa niaba yenu ya kwamba serikali iliahidi kupitia ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi
kwamba zitanunuliwa meli na mashirika, kwa maana ushirika, mashirika binafsi ya kiserikali na sio wenyewe serikali. Kwa hivyo sasa TAFICO ndio dhumuni ya kuifufua, kwa sababu hesabu yake ni nyepesi tu. Kama tungenunua meli, je, meli ile ingesimamiwa na nani? Kwa hivyo kumbe muhimu ni kuanzisha shirika, ili shirika likishakuwa limetengemaa, sasa unanunua meli alafu unalikabidhi lile shirika liweze kusimamia ile shughuli yenyewe na ile meli yenyewe. Vinginevyo ukinunua meli bila kuwa na msimamizi, kitakachotokea hapo ni ulaji tu wa kufuja mali za Watanzania. Na ndio maana unaweza ukaona kwamba Mheshimiwa Rais kabla hajanunua hizi ndege tunazojivunia leo sisi wa Tanzania, kazi ya kwanza aliyoifanya ni kuhakikisha analiimarisha shirika letu la ndege. Akaleta wataalamu tena wengine wa Tanzania, akiwemo yule mkurugenzi mkuu ambaye tunaye leo, ndugu Ladislaus Matindi, akamtoa kutoka nje ya nchi kwa sababu ni mtu mwenye utaalamu mkubwa juu ya uendeshaji wa mashirika ya ndege. Akamleta nyumbani Tanzania, analiimarisha shirika, kisha akaanza kuzinunua ndege na kuzikabidhi kwa shirika letu la ndege. Kwa sababu asingelifanya hivyo, ina maana kwamba pangelikuwa na kusuasua kwa namna ya uendeshaji wa shirika lenyewe la ndege. Lakini unaweza ukaona leo shirika letu la ndege linakwenda vizuri sana na ndege zinaendelea kuongezeka, na matumaini ya Watanzania sasa yanakuwa ni makubwa kwa kusema kweli. Kwa hivyo hiyo iko vile vile kwa baharini. Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa Jamvi Online TV.